الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد أتقف إسلام الله كباركيني kwa kukutana mara tena katika kikao hichi ambacho tunataraji kuwa malaika wanatuzunguka na wanatushushia mbawa zao. Bila ya kukawia, nitatoa samahani kwanza kwa kuvunja ahadi. Sikuwa na malengo hayo ya kuvunja, bali nimejitahidi nitimize ahadi. Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah walimuuliza, kaifa ta'rifu al-kadhabin, vipi utawajua watu waongo? Akawaambia, bimawaidihim, mtu muongo utamjua kwa ahadi zake. Akikwambia saa 2:30, kambia saa 2:30 nakuja saa 3, saa 4. Na wengi tumekumbwa na hizi habari. Allah atukinge tusi miongoni mwa waongo. Naam, tunajifunia hadithi kaiandika Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwenye Fathul Bari, katika ile hadithi ya Mtume aliposema sallallahu alayhi wasallam, ayatul munafiq 3, alama za wanafiki ni 3. Akasema miongoni mwazo, anapotoa ahadi huvunja. Ibn Hajar al-Asqalani akanukuu hadithi kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mtu anapata dhambi anapotoa ahadi akavunja, ikiwa kwamba anatoa ahadi kwenye nafsi yake atavunja. Mtu mwenye anatoa ahadi kwenye nafsi yake, nitavunja hii, nawapiga mbaya, nawarushia dongo la macho, huyu ndo anapata dhambi na huyo ameingia katika wanafiki. Ama yule ambaye atakayetoa ahadi na kwenye nafsi yake nitajitahidi niitimize, lakini sintofahamu zikamgusa hakuweza kutimiza, huyo anakuwa na msamaha. Tunamwomba Allah atujalie miongoni mwa hao. Lakini kosa ni kosa, inabidi kuomba msamaha. Tunaomba samahani Waislamu kwa kuona tumeandika na tumerusha program saa kadhaa, lakini tukavunja. Nitahusia nafsi yangu tukufu Islam, nikihusia na nyie pia tumche Allah tabaraka taala, kwa sababu usia wa uchaji wa Allah tabaraka taala aliwahusia waliotangulia na hata watakaokuja baada, nao miongoni mwao ni sisi. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Anasema Allah kwenye Qur'ani, tumewahusia waliokuwa kabla yenu, hata nyinyi pia tumche Allah tabaraka taala, au mumche Allah tabaraka wa taala. Allah tujalie miongoni mwa wenye kumcha. Watukufu wa Islam, faman ittaqahu waqahu waman aqrabahu jazahu waman shakarahu zada. Kwa kweli atakaye mcha Allah basi ajue kwamba Allah atamlinda na atamkinga na atamweka pazuri. Na yule atakayemkopesha Allah, basi aondoe shaka kwamba Allah atamlipa. Maindakum yanfadu wa mainda Allahi baq, mnayo nyinyi huisha, lakini yale ambayo yako kwa Allah yatabakia. Wa man shakarahu zada, na atakayekuwa na tabia kumshukuru Allah, aondoe shaka kwa Allah, Allah atamzidishia, aondoe shaka katika hilo. Watukufu wa Islam,
nitahusia nafsi yangu nikikukumbusha mwanadamu katika haya maisha ya dunia, ulitoka wapi na unaelekea wapi, kwa kauli ya mshairi aliposema: waladatka idh waladatka umuka bakiyan walqaumu hawlaka yadhakuna surura fa'mal liyawmin an takuna idha bakaw fi yawmi mautika dhahikan masrura. Wewe hapa juzi ya karibu kabisa alikuzaa mama yako, pindi alipokuzaa hali ya kuwa mwenye kulia, watu pembezoni mwako wanafurahi kapata mtoto ndugu yetu. Kwa hiyo jitahidi ukithirishe vitendo vizuri, ili ile siku ambayo watalia wao unapokufa, wewe uwe mwenye kucheka, mwenye furaha. Ee Allah, mwanadamu ndo huyo, umezaliwa unalia, ima ufe unalia au ufe unafurahi. Ukizubaa katika hii dunia unajipa raha, haumkumbuki Allah, ujue vilio vinakukusanyikia vitatu: kilio cha kwanza ulipozaliwa, kilio cha pili utakapokufa, kilio cha tatu wenye kukuzunguka wa ndugu zako wa karibu wanalia. Vilio vitatu, na huko kwa Allah habari zako zinakuwa ni nzito. Kwa hiyo jalia vilio hivyo viwili basi: ulipozaliwa kilio chako hicho, utakapokufa wenye kukupenda walie, haina neno, lakini wewe uwe mwenye kucheka, mwenye kufurahi. Allah atujalie miongoni mwao sote. Waja wa Allah tabaraka taala. Kwa kweli Allah mjaze kheri mtangulizi wetu kwa kutuchukulia nafasi ya kuweka wazi mambo ambayo yanashatangulia mengi, maana mlango huyu wa zaka ni mlango mzito, unaomba watu kuzingatia daima. Tulibakiliwa na milango mitatu kama jinsi alivyoikaddim مقدم ويتو ملango إخراج الزكاة وقت يتو نمفينيو نمدوغو سنتو ويزا كوي زنغمزا يوتي ملango متاتو نا إناومبا كي كاو كيزوري چا كوي باينيشا زايدي لكن ليون تزنغمزيتو ملango موجا كوي كفوبي إلي تواشي ملango مسوالي مانا مسوالي ناكوغاني ميونجي نا katika maswali kuna wakati mtu anafaidika zaidi kuliko hata kwenye darasa. Fi ikhraji zaka, katika kutoa zaka, nitazungumzia pointi fulani katika kutoa zaka. Pointi ya kwanza itakuwa ni kuhusu mtu kuharakia kutoa zaka. Zaka ikiwa wajibu kwako na wakati wake umewadia, basi kuwa mwepesi, kuwa mwenye haraka, itoe, toa mzigo kwenye miliki yako, shusha mzigo kwenye bega lako. Hiyo ni pointi ya kwanza nitaizungumzia. Na pointi ya pili nitazungumzia kuhusu mali ya mtu ambaye hajaanza kuandikiwa dhambi. Mali ya mtu ambaye haandikiwi dhambi inatolewa zaka au haitolewi zaka? Na pointi ya tatu tazungumzia kuhusu mambo ambayo yatasababisha zaka kukubaliwa, jambo ambalo watu huwa wanalisahau linaweza likasababisha zaka zao zisikubaliwe. Na pointi ya nne tazungumzia kuhusu, je, zaka ni mpaka tumpe shehe atutolee, au mwenyewe naweza nikajitolea zaka yangu? Na pointi ya tano ni kuhusu mwenye kutoa zaka, kuna adabu gani, adabu za kuhusu mwenye kutoa zaka na mwenye kupokea zaka? Hizo ndo pointi zangu tano, nadhani zitachukua wakati mfinyu kwa sababu habari za zaka haziombi maneno marefu.
zinaomba maneno mafupi ili zile zinafahamika fahamika. Kizungumza habari za zaka kwa kundi limoja, kwa pumzi moja, au kiwapa watu vitu vingi kwa pamoja, vingine vinavutana. Kalamul kathir yunsi ba'dahu ba'dha. Kasema ukweli Mwarabu, maneno mengi yanavutana. Naam, hiyo ndio mukhtasar wa darasa langu la leo. Basi tuende kwa urefu. Pointi ya kwanza, kuharakia kutoa zaka. Katika mambo ya muhimu kwa Uislamu ambayo sheria imeyakazia ni mtu kuharakia kutoa zaka yake pindi wakati utafikia na kiwango kitaenea. Bali hilo ni wajibu, kutoa zaka pindi tu siku itaenea pap. Na mimi nimesikia kwamba mali ambayo imekaa ndani, hesabu watu kufa Kiislamu, hesabu sahiha, nimeuliza karibuni, mkirudia kwenye rekodi za nyuma mtasikia tulikuwa tumezungumza kwamba kiwango cha kutoa zaka ni kama milioni 7. Lakini nimeulizia hapa karibuni, hiyo kwa ni hesabu ya zamani, nimeulizia karibuni nyumbani, wakanambia fedha kwa nyumbani ni 1,080. Grama moja ya fedha ni 1,080. Sasa 1,800, grama moja ya fedha ni 1,800. Sasa chukua 1,800 hii uipige mara 595, inakuwa takriban milioni 4 na uchafu. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa na milioni 4 na uchafu ndani kwake, na hii hesabu unaweza kuchukua nchi yote ukoemo, nchi yoyote ukoemo, nenda kaulize fedha, fedha grama moja ni ngapi? Wakishakupa kiwango unachukua upige mara 595. Kisha zile hela ambazo utazipata ndio kiwango cha kwanza cha kuanza kutoa zaka. Tuchukue zile hela za Burundi, uko na laki milioni 4 na laki 7 na uchafu, uko nazo ndani, zimekaa hapo mwaka mzima, uliziweka kwenye account, uliziweka mathalan leo tuko mwezi wa Dhulqaada, si ndio hivyo? Leo tuko mwezi wa Dhulqaada. Kama uliziwekaga mwezi wa Dhulqaada hizo pesa zako, na hivi tumeingia mwezi wa Dhulqaada, ile tarehe kaingia milioni 4 za marundi na laki 7 na zaidi, basi ujue pindi Dhulqaada itaingia hapo hapo zitoe. Mfano, ikiwa kama mtu aliziweka Dhulqaada tarehe moja, sasa hivi Dhulqaada ishapita, unakuwa umekosea. Inabidi pale pale ikiingia tu ile Dhulqaada, ile tarehe ambazo pesa zako zimeingia kwenye akaunti, fukana tu zaka. Ni lazima usikawizi, kwa sababu Allah amesema hivyo kwenye Qur'ani, waatu zaka, toeni zaka. Hivyo ndio Allah anasema, toeni zaka, tulazimisha toeni. Hakutuambia please mnasema katoa zaka, hajatuambia hivyo. Toeni zaka, toeni, ametulazimisha. Na wana wa ilmu wanakubaliana, wal amru al mutlaq yaqtadi al fawriya, yaqtadi al fawriya. Hii ni huu ni mfumo na regle ambayo imepasa kwenye vitabu vya ilmu, al amru al mutlaq yaqtadi al fawriya. Eti ukiamrishwa kitu
moja kwa moja bila kubagua, kitu kikija kwa amri moja kwa moja bila ya kutaja wakati, basi hicho kitu kinalazimika ni hapo hapo toa usingoje kuuliza lini. Mfano, mzee wako akikwambia niletee viatu vyangu, usimwambie mzee ngoja kwanza nilale, au usindi ukalala. Mzee akamwambia mbona kuleta viatu, umeniambia nilete viatu lakini hujaniambia lini, nimesema nitakuletea baadaye nikiamka. Mzee akikuadhibu iko na haki, na Allah tabaraka taala akikwambia toa zaka ukalala zako, siku zake zikapita, Allah atakuadhibu ndugu yetu. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. عائشة رضي الله عنها أن كو كتبه قمت به صلى الله عليه وسلم. حديثي إلى سما ما خالطت الزكاة أو ما خالطت الصدقة مالا إلا أهلكته. إيه كيو حديثي صحيح. قم ب zaka au sadaka ikishangana na mali inaihilikisha. Maana yake hadithi hii ikiwa ni dhaifu, maana yake ni nzuri, eti zaka ikibakia kwenye, maana yake kwenye akaunti yako huko na pesa yako unastahili kutoa zaka lakini hutoi, hiyo mali ngoja ihiliki. Kama watu wengi wamehomba, wamehasirika, watu wengi wanajutia mali zao, business zao nyingi, watu wamefilisika, wamepigwa mbaya. Unampa mtu pesa yako afanye biashara anakula, unampa mtu hela ya nyumba anasambua, anaiba, anakufanyia khiana. Sababu kuu ni mali zetu ndani zipo, tumeziweka hatuzitolei zaka. Watukufu wa Kiislamu, sababu ya tatu ya kuharakia kutoa zaka, haja ya fakir. Fakiri kuna haja, unapoichelewesha, unamchelewesha fakir, anataka kufanya mambo yake. Hiyo mali sio ya kwako tena, wewe ni mali ya fakir, mali ya maskini, unaibania nini? Ndugu yangu, unajua kama ukiwa na deni la mtu wakati wake umefikia na uko na hela za kumlipa, hukumlipa, unajua kwamba unapata dhambi. Uko na hela, una deni la mtu, hela unazo ndani, wakati wa kumlipa umefika, humlipi, unajikausha mpaka kutafute, unapata dhambi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, matlul ghani dhulm, kumchelewesha kumlipa mtu pesa yake na unazo ni kumdhulumu. Kwa hiyo unapobana zaka, unachelewesha, utaki kuitoa, na wewe unayo, unajua unamdhulumu fakiri. Sababu ya nne ya mtu kuharakia kutoa zaka, mwanadamu leo upo, haujui kesho utakuwa wapi. Leo mali ipo, haujui kesho itakuwa vipi. Unaweza kuwa na mali ukazubazuba, nitatoa kesho, nitatoa wakati fulani, ghafla tu ukafilisika, ghafla tu wanakupigia simu, bwana nyumba yako imeanguka, hela fulani zinahitajika haraka sana, gari lako limegonga moteri, hela inahitajika haraka sana, au wewe mwenyewe umefukuzwa kazi ghafla tu, umehitaji pesa, umeenda kuchukua na zile hela za zaka ambazo umezikawiza. Ghafla umekufa, umekawia kutoa zaka, unaenda kumwambia Allah nini? Umewachelewesha mafakidi wake ambao Allah kawapitishia riziki yao wako. Kwa tukufu wa Kiislamu, hizi sababu nne zinatulazimu tutoe zaka za watu haraka haraka. Pia sababu nyingine ya tano, kutoa zaka watukufu wa Kiislamu, kuharakia kutoa zaka inamweka mtu mbali na ubakhili.
kutoa azaka haraka haraka ni dalili kwamba huyu mtu si bakhili. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah sema kwenye Qur'ani, atakaye kataza nafsi yake na ubakhili huyo amefaulu. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah na Yahya ibn Mu'in rahimahullah na Ali ibn Madini rahimahullah, ulama wakubwa katika ulama wa hadithi, wamekaa chini huko wanafanya utafiti, wanafanya bahth ya mtu mwema bakhili. Fanyeni utafiti, tumtafute mtu ambaye aliwahi, mtu mwema ambaye aliwahi kuwa bakhili, tumtafuteni. Wakatafuta hawa ulama, ni wale ambao waandika vitabu vya tarikh, vitabu vya tarujuma, vitabu vya kubainisha watu, vitabu vya kubainisha mashekhe. Ni mfano leo ukae ufatilie mashekhe wote wa Burundi, acha uandike kitabu Siyar A'lami al-Burundiyin, sira za vigogo wa Burundi, uandike wote tarikhi zao, walipozaliwa, walipokufa, ambao walikuwa miongoni mwao katika Ahlus Sunna wal Jamaa, ambao miongoni mwao ni katika watu wa bida, ambao miongoni mwao walifanya kazi kubwa kwenye da'wa, ambao miongoni mwao walikuwa na elimu kubwa, ambao miongoni mwao elimu yao ilikuwa ni fi. Wafanyie utafiti wale mashekhe wote, maanake unakuwa unajua watu sana. Sahau ulamawa waliandika vitabu vya matabiin, maswahaba, yani anamwandika swahaba jina lake, jina la baba, alikufa lini, amezaliwa lini, na matabiina hivyo na matabi, maanake waliwajua watu wengi. Wanaikaa chini sasa katika wale watu ambao waliwaandikaga wote, wanatafuta, je, kuna ambaye katika sifa zake palikuwa ni alikuwa bakhili? Kwa sababu unapoandika kitabu cha tarjuma, kuna wakati inahitajika kuzungumza dosari za mtu, unazungumza dosari za sheikh. Imam Dhahabi alifanya hivyo sana kwenye Siyar Alami Nubala. Mfano amemwandika mmoja anaitwa An-Nazam, akasema kana min au'iyati al-hifz, alikuwa ni katika vyombo vya hifz, alihifadhi Qur'ani na Taurat na Injili, manake alihifadhi Qur'ani yote na Biblia yote. Kisha kaendelea akasema alikuwa haingizi kitabu kwenye maktaba yake, biblioteki yake, isipokuwa amekihifadhi chote. Wa kana qalila ad-din majina, sikiliza, alikuwa ni mchache wa dini, alikuwa ni muofu. La ilaha illa mtu mwenye elimu kama hii, lakini alikuwa ni mchache wa dini, muofu. Kwa hiyo unapoandika tarjuma, kuna wakati unahitaji kuzungumza dosari ya mtu. Kuna faida nyingi sana katika kumzungumza dosari ya mtu. Alimzungumzia Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, akasema yani alikuwaga na alifanyaga madhambi, walahu hasanat maghmura fi bahri sayiati, japo yuko na vitu vizuri vizuri, ana vizuri vizuri alivyofanyaga, lakini vimefunikwa na bahari ya madhambi yake. Kwa kifupi, nilichotaka kusema hapa ni kwamba hawa maimamu walikaa chini, wanafanya utafiti wa mtu bakhili, yamaanake ni wanajua watu sana, sitoka mimi na wewe, hatuwajui watu, hatuwajui maulama sana, wao wanawajua ulama sana. Wakakubaliana mwisho kwamba la yaarifuna rajulan salihan bakhila, la ilaha illa Allah, hawamjui mtu kamwe mcha Mungu mbakhili, hawamjui mtu mcha Mungu mbakhili. Na wewe ukiwa katika mali yako umeshafikia kiwango cha kutoa zaka, hautoi, bali acha kutoitoa ni ufisq, ni uovu. Kuichelewesha kuitoa, huko bakhili. Utaitoa baadaye, lakini umechelewesha, huko bakhili. Basi wewe jua, jijua katika ile listi ya watu wema, jitoe. Kwa sababu hao ulama wamekaa wakafanya utafiti, wakakubaliana kwamba la yaarifuna rajulan salihan bakhila, hawamjui mtu mwema mbakhili. Kwa hiyo tukufu Islam, tuitoe zaka ya mali yetu pindi wakati utakapofika na pindi itakapoenea. Ikishafanya mwaka mzima mali yako ndani uko nayo, itolee zaka ikishafika kiwango cha zaka, tena utazamie miaka ya Kiislamu, hapana miaka hii ya jua, ni ya uongo hii ya jua, inaenda inasunda. Miaka ya jua inaenda inasunda. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah anukuu kwenye suratul Buruj, was samaa'i dhatil buruj,
Allah na hapa kwa mbingu zenye buruji. Akasema akanukuu kwa Imamu Tabari, Abu Ja'far Tabari, al-buruji, akasema kwamba ni njia za mwezi na jua, njia za mwezi na jua. Mwezi unazipitia hizi njia ukizizunguka kwenye siku 30, lakini jua kusema ifike kwenye njia nyingine ziko njia 12. Mwezi unazipitia siku 30, lakini jua kusema imalize njia ya kwanza ende kwenye njia ya pili imefanya zaidi ya siku 30. Ndio maana miaka sahiha ni miaka ya jua, ama miaka ya mwezi afwani. Miaka ya mwezi ndo miaka sahiha. Hii miaka ya Kiislamu. Ramadhan, Dhulhijja, Dhulqaada, Muharram, Shawwal, hii ndio miezi tu tunatizama kwenye mambo ya kiibada. Ndio miezi sahiha. Na ndio miezi inaambatana na umri wa mwanadamu. Na ndio maana inaendelea na badilika. Leo Ramadhan iko katika wakati mwezi wa sita, mwezi wakati wa jua. Kesho utasikia Ramadhan imekuwa wakati wa mvua, miezi ya pili kule. Inaendelea zunguka. Mimi nakumbuka tungali wadogo tumejiriki, tumeanza kuwa wakubwa tunajiriki Ramadhan iko kwenye mwezi wa pili. Ikaenda mwezi wa kwanza, ikateremka mwezi wa 12, 11. Yani nakuzungumzia mwezi 12 ya kizungwi ya jua. Mpaka leo tumekuwa wakubwa tunasikia Ramadhani imefika kwenye mwezi wa sita, mwezi wa tano. Inaendelea kuzunguka kwa sababu jua linaendelea kubadilisha njia, na mwanadamu anaendelea anazunguka, maisha yake yanaendelea kubadilika. Ulikuwa mtoto, unakuwa kijana, unazeeka, unakufa. Yani umri unaendelea kubadilika. Kwa hiyo ndio habari za mwezi huyu. Ndio maana masala ya ilmu, masala ya kiibada, tunatizama miezi ya Kiislamu. Kwa hiyo zaka yako ukitaka kuitoa, tazamia miezi ya Kiislamu, hapana miezi ya kizungu. Hata kumnyonyesha mtoto, Allah alituambia tuwanyonyeshe watoto miaka miwili, unatizamia miezi ya Kiislamu, hapana hii miezi ya jua. Hii miezi ya jua si yenyewe. Naluma Allah akasema, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi, wanakuuliza kuhusu mwezi, waambie kwamba ni nyakati za watu zinatazamwa kwa mwezi, hapana kwa jua. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'a wal qamara nura wa qaddarahu manazila limadha lita'lamu 'adad as-sinina wal hisab. Kwenye mwezi hapana kwenye jua. Allah kajalia jua. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'a, jua ni mwanga. Wal qamara nura, mwezi ni nuru. Wa qaddarahu manazil, Allah akawekea mwezi njia zake zile 12 katika sura al-Buruj. Litaalamu, ule mzunguko wa mwezi, ili mjue adada sinina, miaka. Kwa hiyo mwezi ndio tunajua miaka, sio kwa jua. Miezi ya Kiislamu huwa inaenda sawasawa na umri wa mtu, na inaenda haraka haraka, unaona. Lakini miezi ya jua inaenda na sunda taratibu taratibu. Ndio maana wewe usijifanye kwa mtoto mdogo. Mimi kwa miaka 30, hiyo ni miaka ya jua hiyo. Tukija kukagua vyema kwenye miaka ya Kiislamu, unaweza kuwa na miaka 33. Uko na miaka 33. Wewe tuko na miaka 35, tukutizame vizuri, kwa miaka 37. Niko na miaka 40, uko na miaka 43 wewe, acha kutudanganya. Na ndio maana kwenye suratul Kahf, pale pia Allah anasema walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, wakaishi kwenye pango lao lile miaka 300 wakazidisha 9. Ibn Kathir rahimahullah anasema hii 9 waliozidisha ni miaka 309 ya Kiislamu. Hii 9 ni ile ya Kiislamu. Ama tukichukua hii ya jua, wamelala miaka 300, wamelala miaka 300. Kwenye kila miaka 100 kuna miaka 3, kwa hiyo 300 inakuwa 309. Kwa hiyo hii aya inatuonyesha kama miaka ya kizungu inaenda taratibu taratibu. Kwa hiyo ukitaka kutoa zaka katika hii miezi ya kizungu, miaka ya kizungu hii ya jua, utakawia kuwapa maskini pesa yao, utakawia kuwapa maskini pesa yao. Katika hii miezi ya makafiri
ya jua. Kuna mwezi huko na siku 28. Haya mambo bado ile hayakuwagi katika habari za miezi. 28 mwezi umekwisha. Eti mwezi huko na siku 31. Haya mambo hamna. Mwezi unapita kwenye njia zake siku 28 na zile siku mbili unapotea. Kuna wakati unaweza kuonekana ikawa ni siku 29 au siku 30. Hapo kwa mwezi eti 28, 31. Hamna. Usimpi fakir zaka yake kwa kutizamia miezi ya jua, utamkawiza, utakuwa mbahili. Listi ya wacha Mungu utakuwa umetoka kama jinsi walivyofanya utafiti maimamu wakubwa ambao nimewataja hapo kabla. Watukufu Waislamu, kuna kakitu tuangue nanga katika hii point tukikabainisha. Baada ya sisi kujua kwamba haifai kumcheleweshea mwenye zaka zaka yake, tuzungumzie kwamba inawezekana ukaichelewesha kwa udhur. Swala haijuzu kuichelewesha kwa kwenye wakati wake. Lakini kuna wakati mtu anabanwa, tukiona udhur, basi isisahauliki kwamba na kwenye zaka inawezekana hilo. Kwenye zaka inawezekana. Sawa? Miongoni mwa udhur, mtu unaweza kuwa uko Ulaya. Kama gisi desturi ya wenye tunazungumza pamoja kwa leo tulivyo, na mimi nazungumzia nikiwahatibisha wenye wako pamoja nami huko Ulaya, unaweza kutoa zaka Ulaya kweli, lakini unakumbuka kwamba la nchini mwetu kule wahitaji wanahitaji zaidi kuliko huku. Sasa procedure za kuituma ile pesa mpaka ifike, mpaka mtu aende kuiretire kwenda kuichukua, inaweza kachukua zaidi ya zile tarehe za kumpa mtu zaka. Hapo umechelewesha kwa dharura, kwa haja. Maana yake unataka kumpa mtu mwenye haja zaidi. Naam. Zaka ukimpa mtu mwenye haja zaidi kuliko wa kabla yake ndio inavyostahiq. Na hilo tutakuja kulibainishia kwenye wale, tutakuja kulibainisha kwa uzuri katika pointi ya kuhusu ni wakina nani wanastahili kupewa zaka kwa urefu. Au mfano, umechelewesha zaka kwa sababu mali hujapata. Yani uko na mali. Nitoe mfano unielewe. Na hii ni pointi muhimu sana katika masala ya zaka tuiguse, ili watu wazingatie. Umemkopesha mtu kitita cha pesa. Mfano ulimpiga dala 1,500. Ewa nakopesha pesa yangu hii. Ewa nikopeshe pesa naenda kutengeneza nyumba. Umempiga dala 1,500. Dala 1,500 tayari bako milioni 4 na ziada zima humo. Maanake pesa yako imeshafikia kiwango cha kutoa zaka. Ulimkopesha mtu aende kutoa, aende kutengeneza nyumba yake mfano. Utalipa baada ya siku gani? Baada ya miaka mitatu. Hii miaka mitatu yote wewe uliokopesha unastahili kutoa zaka. Hii miaka mitatu yote utatoa zaka. Hasa ikiwa yule uliyemkopesha ni mtu yuko na uwezo na uko na uhakika kama atakulipa. Siku atakulipa utatoa zaka ya ile miaka yote mitatu. Hela yangu imekwisha. Aje, haikuishi. Ukipiga hesabu hela ya kutoa zaka ndogo, chukua hiyo hela yako igawe mara 40, toa kipande kimoja, umetoa ngapi? Hela ndogo kweli. Hela ndogo. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, mtu anataka kuchelewesha zaka hivyo, hela iko kwenye mikono ya mtu, sina nayo. Japokuwa kweli nitatoa zaka, lakini haiko kwenye mikono yangu. Baada ya miaka mitatu akakulipa ndio ukaitoa yote. Nakubalika kuichelewesha katika hiyo hali kwa sababu mali iko kwenye mkono wako. Au mfano uliweka hela kwenye benki, umeenda kuchukua, kwambia usichukue hizo pesa zote. Wakakawiza kutoa hela ya zaka. Hapo inakuwa ni udhuru. Kwa kifupi, ikiwa kama mali haiko mkononi mwako na wakati tarehe ya kutoa zaka imeenea, sawa, unaweza kutoa. Au mfano unaweza kuwa uliacha hela yako sehemu fulani, nchi fulani, Afrika kula, unaogopa kimtuma fulani akiziona anaanza kazidokoa mpaka siku ndateremka, ukateremka ukaenda kutoa zaka kwa kuchelewesha. Ali manake hiyo ni udhuru, inasikika eh? Inasikika. Kwa kifupi, mali ikiwa kama iko mbali ya mkono wako ukawa umechelewesha kutoa zaka katika hiyo dharura, inakubalika, lakini jitahidi usiwe mcheleweshaji wa kutoa zaka. Hiyo pointi tunaangua nanga kwayo kwa wepesi. Pointi ya pili, kuhusu mali ya mtu ambaye hakalifishwi.
haandikiwi dhambi, huyo naye mali yake inaguswa ili zaka itolewe. Kama nani? Mfano mtoto mdogo au mwenda wazimu, amekufa mzee, kamwacha mtoto na mapesa kweli? Zile pesa za mzee zote karisi yule mtoto, sawa? Mathalan mtoto amemrithi mzee dala 1050, dala 2020. Hizi pesa zikiwa ndani, wakati wa zaka ukazienelea, zinatolewa zaka, na zenyewe zinatolewa zaka. Sasa huu mtoto haandikiwi dhambi? Sasa kama hatutoi, kama hamtolei zaka, mnapata dhambi nyinyi wasimamizi wake. Hapana, yeye yes, ana akili. Nyinyi wasimamizi au mwenda wazimu. Hizi habari zinajulikana sana Ulaya, mtu ni mwenda wazimu na hela yake anawekewa kwenye akaunti yake. Wasikize vizuri watu wa Ulaya, hata hasa zile hela za watoto. Namwekea kwenye akaunti yake mtoto wangu, atakapokuwa miaka 18, 20 nitampa hela yake. Ukamrimbikizia hela imeenea zaka, toa. Huyu ni mtoto mdogo, mtolee, utapata dhambi wewe kama hutoi. Na mwenda wazimu ndio hivyo hivyo. Ana mapesa yake, umemwekea, toa zaka kwenye mali yake. Kama utoi, unapata dhambi. Dalili, khudh min amwalihim sadaqa. Msikie Allah, chukua kwenye mali zao sadaqa. Yani mali, yani zaka, haitizamu eti mtu amesha baligh kama swala, au mtoto kama asali hajaandikiwa dhambi. Kama mtoto ameshindwa kusoma, mwache, ni msikazi dini, hajaandikiwa dhambi, kwa sababu hiyo inatizamwa kwenye mtu. Sala, saumu, Ramadhani, anatazamwa mtu. Hija, anatazamwa mtu. Huyu mtu anashaandikiwa dhambi, huyu mtu amesha baligh. Lakini zaka hatazami mtu, inatazamwa mali anayo, inatazamwa mali anayo, imeshaenea. Kwa wale wenye wanakaga hela za watoto wao mpaka watakapofika miaka kadhaa watolee zaka, wawape pesa zao, basi wajue kama na mali ya watoto ikifika kiwango cha zaka, watizame vizuri, waitolee zaka. Hii ni pointi ya pili, tumemaliza bikuli suhula, kwa wepesi kwa kweli. Watukufu Kiislamu, kuna kitu ambacho tunakisahau. Innamal amalu binniyat. Ukitaka kutoa zaka, weka nia kwanza. Eti. Weka nia kwa nini? Kwa sababu anza kaja kafiri akatoa kitita cha pesa. Kafiri anatoa kitita cha pesa, anasaidia maskini. Kama ile ni zaka yako au zaidi ya ile zaka yako. Tofauti ya wewe na yule kafiri ni ipi? Tofauti ni wewe uliweka nia na itoa hii kwa sababu ni ibada, kwa sababu Allah ametulazimisha. Unapata thawabu, lakini yule hapati thawabu. Wa qadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an manthura. Kwenye sura al-Furqan Allah anasema makafiru wanafanya vitendo vizuri, wakunywa wanafanya vitendo vizuri, lakini tutavijalia siku ya kiyama kana kwamba ni majivu yenye kupeperuka. Watukufu wa Kiislamu, hii ni pointi ya tatu, tumemaliza bikuli suhula. Utataka kutoa zaka yako, usisahau kuweka nia. Wako wale watu ambao utana mtu ana pesa yake, watu wamemwambia bwana, ipi sako bwana, utulege zaka, kuja upige hesabu tata, akaonyesha fikia wakati wa zaka. Utaitolea vipi? Igawe mara 40. Kugawa mara 40, akaona kuna mtu aliwahi kumpa juzi juzi pesa, maskini alimuomba tu akampa. Bwana, bwana mimi nikosha hichi kiwango, nimekuwa nimpa maskini juzi, ulimpa kwa nini? Ameniomba nimsaidie, nikamsaidia. Uliweka nia ya zaka? Niko sijajua. Tunakwambia toa tena zaka, nia shekhi. Pointi ya nne. Hii pointi, kuna wakati Waislamu wanapenda kuniuliza, itegee masikio ni muhimu, bora ni wapi? Kwanza watukufu wa Islam, ijulikane kwamba kumpa shehe akutolee zaka inakubalika, na kujitolea zaka mwenyewe inakubalika. Masala inakuja hapa, bora ni la wapi? Ondoa shaka. Kujitolea zaka mwenyewe inakubalika, unatafuta maskini wako na wapa, wala shehe ajui, na kumtafuta shehe fulani na mzania akhiru na mpa zile pesa atoe zaka, yote inakubalika. Lakini sasa masala inakuja, bora nimi kumpa shehe anitolee, maana shehe ndo anajua maskini sana,
Au bora ni mimi mwenyewe kujitolea. Ni chef tu anambia ni kiwango gani chef anajitolea nitafutie maskini wangu. Hilo nitanukuu kwa kwa maneno ya ulama kidogo. Sheikh Fawzan anasema wal afdal an yatawalla sahibu almal tawzi'a az-zakah liyakuna ala yaqinin min usuliha ila mustahiqiha. Bora mwenye mali ajitolee zaka yake mwenyewe ili awe na yakini kwamba imewafikia wenye kuhitaji. Walahu an yuwakkila man yukhrijuha an, ijapokuwa inajuzu amwakilishe atakayemtolea, nampa fulani atamtolea, lakini ijulikane kwamba bora ni wewe mwenyewe ujitolee, kwa sababu ukimpa shekhe au kampa ustadh au kampa imamu mwalimu akajipa, walimu anasema Allah amesema katika wale watu wa zaka wala hamidin, na wafanya kazi. Sasa shekhe kajipa pole mwenyewe, maanake sema mimi niko katika amilini wenye kuitumikia ile zaka na niko fakiri na sambua yote, kumbe bako watu wanahitaji kuliko yeye. Lakini ukitolea mwenyewe utawatazama wenye kuhitaji kweli, sawa. Pia anaweza yule shekhe au mwalimu, sasa leo walimu wengi ndio wanakuwa na habari za kukusanya zaka, akaipeleka pasipo, chukua mali ya zaka kwenda kutengeneza msikiti, haikubaliki, haijuzu shekhe. Chukua mali ya zaka unaenda kutengeneza masomo, mali ya zaka haikubaliki, kutengeneza masomo, kutengeneza msikiti haikubaliki. Mali ya zaka iko na watu wake, tutawataja inshallah kwenye darasa za mbele, sawa. Pia inapendeza tukufu Islam ukimpa mtu mali ya zaka umwambie kama hii ni zaka. Unajua kwa nini? Kwa sababu moja katika mbili. Sababu ya kwanza, anaweza kuwa halagi zaka, kwa sababu sio kila mtu anakula zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake walikuwa hawali zaka. Hatuwezi kujua kama huyu mtu tunampa zaka huenda na yeye katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mwafrika. Naye akwambia kama Quraysh lazima wao wa Arabu. Haujui. Anza kweli alifanya utafiti wa kabila lake, alikutana anafika mpaka kwenye kabila la Mtume. Quraysh katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana. Na dalili kwamba familia ya Mtume itaendelea mpaka leo kwenye hadithi tu nyingi tu. Mtume akasema al-Mahdi fina maashara Al-Bait. Eti Mahdi atakayokuja mwishoni ni katika sisi, katika kabila langu, katika familia yangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana napendeza ukitaka kutoa zaka uambie watu kama hii ni zaka. Kama mtu halagi zaka kwa sababu yuko katika kabila Mtume, aache. Au ni mtu ajitaki kula zaka, bwana Mtume alikuwa ali zaka, kwa sababu ilikuwa ni zaka ni ausakhu nas, zaka ni uchafu wa watu. Naam, zaka ni uchafu wa watu kwa sababu ni mali yako. Unatoa ile zaka ili ikutakase ule uchafu uchafu kwenye mali yako, umeingiza mali ya haram haram pale, umefanya vituko kwenye kazi yako pale, unakula mali ya haram pale. So unatoa ile zaka ikusafishe. Kwa hiyo zaka ni msasa wa mali ya mtu. Ndio maana Mtume alikuwaga hali zaka. Sana mtu sana, kumbe zaka ni uchafu wa watu, mimi sitakuwa nakula zaka. Kwa hiyo inapendeza ukitaka kumpa mtu zaka umwambie ni zaka hii, ili aichukue au aiache. Kitu kingine au sababu ya pili kujitolea zaka mwenyewe, akuombee dua yule ambaye unayempa zaka. Akuombee dua unayempa zaka. Anakuona, hii ni zaka yangu ndio hii. Asanti baba, Allah kubariki. Hii dua ya huyu maskini, itika amin Sheikh. Ina makubwa hii, inafanya kitendo kitamu. Inakuboreshea hali yako. Unasikia faida za kujitolea zaka peke yako na ubora wako. Wa in talabaha imamu almuslimi dafa'aha ilayhi. Lakini akija kiongozi wa Islam au akatuma watu wake akamwambia anamfuateni fulani alete zaka yake, basi usimnyimi. Ukasema waisha tuambiaga kwamba ni bora kujitolea sisi wenyewe. Maadamu imamu ashakuja kukuomba, kiongozi wa Islam ashakuja kuomba, usimnyimi.
Kule nyumbani mfano au hata katika hizi nchi tuko na vikundi vyetu, ma asosiasio fulani, mataasisi fulani ya Uislamu mathalan, baraza la mashehe huko Holandi mfano, labda tunaweza kuwa pako kikao kingine cha mashehe Belgique, labda pako kikao cha mashehe Sweden, hivyo sehemu tofauti Ufaransa, kwa watu wenye kuna tusikia mnasa wale mashehe wanafuata watu wao wa Burundi, inakuwa ni vizuri kwanza mnawasaidia kuwakumbusha hukumu ya dini. Ewa na wewe mnamfuatilia mali yake, una mali zaka shaenea, leta. Kama wale washehe ni viongozi wenu, inapendeza muwape ile zaka maadamu washauja kuiomba, ili waende kuifikisha nafasi yake, kwa sababu nyinyi mnaweza mkaghafilika kwa wakati na kwa kiwango. Kwa hiyo ili ni jambo mashehe wao wanakumbuka kuwakumbusha Waislamu ili kuokoa na moto wa jahannam. Na jahannam asije mtu siku ya kiyama Allah anampigia hesabu kwenye mali yake yote, wewe ulikuwa nini kwa utoi zaka. Allah, mimi nilikuwa na shekhe fulani, nilikuwa na jamaa yangu tulikuwa tunapiga story na kwa problema waizi, lakini alikuwa aje ananiambia hicho kitu. Hajawahi kuja nyumbani akaniambia bwana mali yako kadhaa kadhaa bwana utoi zaka. Tukaja kucheleweshana kuingia peponi. Kuna watu wengine watakuwa na balaa. Yaani mtu Allah anamhukumia kuingia peponi motoni ulikuwa utoi zaka, atatafuta njia huku na kule mpaka ionekane kwamba si mwenyewe aingie motoni. Itabidi aingie motoni na shehe fulani. Ndio maana watu wawe makini sana. Au uone watu duniani. Duniani tunafanya maajabu. Unawakatia watu kesi, unasema bwana fulani wewe una makosa. Sasa tazama kesi za mke na mume. Hizi kesi ndio za maajabu. Mmoja wao ni mkosefu, lakini atapandikiza vitu, atatafuta huku, atapanda, ataleta huku. Ionekane tu kana mwenzake iko na makosa. Wanadamu tuko hivyo tumeumbwa. Leo chafikia tu ukienda kumkumbusha mtu kitu, anakutafutia na la kwako. Anakaa chini afanye utafiti ba. Huyu shehe kuna kitu gani anafanya? Akikikosa atakufuatilia mpaka ajue, ili usimtu kumtolea mawazo. Ukimtolea mawazo akukumbusha na wewe unafanyaga hivi. Kwa kifupi tukufa Islam, zaka zetu tuwape mashehe wakija kutuomba viongozi wetu. Lakini kama hajakuja kutuomba, ni vyema tujitolee zaka zetu sisi wenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiletiwa zaka, alikuwa anaombea tu dua, Allahumma salli alayhim, e Allah, hawa watu wametoa zaka wasalie, yani maana yake wasifu. Na shekhe, na wewe ukienda kukusanya zaka, muombe mtu dua hiyo, kienda kuichukua, mtu akikuletea zaka yake ichukue. Na pia mtu akikuletea zaka wewe unaweza kumwombea dua, Allahumma ja'alha maghnaman wala taj'alha maghrama. Wewe mwenye kwenda kuitoa, kwenda kutoa hela yako ya zaka, unaweza kutumia hii dua, e Allah, jalia hii zaka yangu iwe ni faida, usijalie ikawa ni kama yani gharama, yani ikawa kana kamba ni hela ambayo skat nimekatwa, ila irudi, lakini zaka yangu iwe kama nakuwekesha, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqa, yale ambayo nyinyi mnayo yana kuisha, ambayo yako kwa Allah hayakuishi. Maanake wewe hayaishi ukitoa zaka kana kwamba uliweka kwenye akaunti ya Allah tabaraka taala. Na yule mwenye kuchukua zaka anaweza kaomba dua, ajaraka Allah fima atait wa baraka laka fima abqait waja'alahu laka tahura, Allah akupe ujira kwa yale uliotoa, na pia Allah tabaraka taala akubariki kwa yale yaliyobaki, na ajalie zaka yako iwe ni zaka yako hii kwako iwe ni sabuni, kinyuko, msasa, madhambi ya vuti iwe. Wala inatosha katika fadhila za zaka kusikia madhambi yako yanavutiwa. Sawa. Na tuchukue pointi katika adabu, tuko katika pointi ya mwisho ya tano. Tunazungumzia pointi ya adabu za kutoa zaka. Pointi nyingine, wa afdal ikhraju zakati kulli malin fi baladihi bi an yuwazi'aha ala fuqara'i dhalika albalad alladhi fihi almal. Bora ni wewe kutoa zaka kwenye kijiji ambacho ulipo. Kama mali yako kunayo Ulaya, bora itoe kwa maskini wako Ulaya. Wayajuzu naqluha ila baladin akhar limaslahatin shar'iyyah.
na inajuzu uinukuu, uihamishe, uisafirishe zaka yako kwenye nchi nyingine ikiwa pako maslahi ya kisheria. Kan yakuna lahu qaraba muhtajuna bi baladin akhar. Mfano una ndugu zako katika pointi utakaokuja huko mbele. Uko na ndugu yako maskini. Na uko na maskini wa mbali. Nani bora kumpa zaka? Bora kumpa zaka ni ndugu yako. Ndugu yako, lakini sio kila ndugu anastahili kupewa zaka. Kuna ndugu ambao ni haramu kwa zaka, litakuja hilo kwa uzuri. Nitaka kusema tu hapa, unahitaji kunukuu kuhamisha zaka yako nchini mwako kwa sababu ya kumpa fakiri maskini ndugu yako. Hapa labda hauna ndugu. Sawa, hiyo inakubalika, hiyo ni maslahi ya kisheria. Au mfano nchi fulani ndio maskini ni choka mbaya. Yaani fakiri kimuona unaanza kulia wewe kwanza kabla ya kujisikia hali yake. Wewe kimuona tu hali yake unaanza kulia. Basi huyo fakiri ni aula kumpa. Mafakiri wa Ulaya unakutana mtu iko naomba omba, yuko na simu lake. Mtu iko naomba omba eti iko na kadi ya benki. Yaani mtu iko naomba anaomba zile sadaka lakini iko na kadi ya benki. Unasemaje? Kule nyumbani mtu akifikia hatua ya kuomba, yani hata isimu ya tororiro haijui sheikh. Akiona nyama kwenye bucha anasema salamu na alaika, salamu wewe na hao nyama, tutakutana akhera peponi. Alagi nyama yeye anajiwekea tu akhera. Ndio wale watu, kuna wakati mtu maskini duniani ushapakosa, sasa ngoja akhera. Na mtu mwenyewe anambia hawa wanawake wa duniani, hawa wanawake hao, wanawake wa huku Maulaya, wanawake wa ovu ovu, wanawake hawatutaki, hawa wazuri wazuri, basi mimi nitawaoa peponi. Maana yake tayari ameshapa salamu hapa ni bye bye, amewakosa. Kwa hiyo kuna maskini ambao walipa nyama bye bye sheikh, yani halagi nyama labda kwenye harusi, na kwanza kwenye harusi na walimu hawampi kadi, anapenyeza ndio anaenda kula hivi. Kwa hiyo hawa ndio wanastahili ukaihamisha zaka katika nchi ambayo pako watu kama hao. Sawa, inakubalika. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa anatuma watu wanaenda kukusanya zaka kwenye vijiji fulani, wanamletea katika nchi yake ambapo iko Madina. Kwa hiyo inaonekana kwamba inajuzu kuihamisha zaka kwenye nchi fulani kwa maslahi. ويجب على الإمام المسلمين بعث السعاة قرب زمن وجوب الزكاة لقبض زكاة الأموال الظاهرة. وجه الله مالي زوان آدم زيكو سامبولي مبيلي. بقو زيلي مالي زيني زمي في جامع. مثلا كما بيسا. بيسا ني مالي مي في جامع. عواتا جوا واتو بيسا ياكو هيو. بقو وانبي. Hawatajua watu kama wewe unafikia kiwango cha kutoa zaka mpaka waambie mimi niko na pesa kadhaa kadhaa nitatoa zaka. Hiyo ni mali. Na pako mali yenye kuonekana, haingoji mpaka waambie watu. Watu wanaiona. Mfano kama mali za mifugo. Uko na mang'ombe au mambuzi, makondoo, sawa, au mangamia. Au mfano mashamba. Uko na mashamba. Hizo ni mali zenye kuonekana. Hizi mali inapendeza kiongozi wenu wa Kiislamu. Kiongozi wenu wa Kiislamu aizifuatilie kwenda kuzipigia hesabu zitolewe zaka. Asingoje mpaka wewe utoe zaka. Yaani makosa tutakuwa tunafanya. Kwa baadhi ya vijiji vyetu tunaogopa matajiri. Tajiri yuko na mangombe na mangombe. Lazima kama ukiwa kiongozi wa Islam, fatilia zile ngombe zako, mwambie tajiri zile ngombe zako zabidi zitazamwe hizi. Tajiri kuna mashamba na mashamba. Tunaoanza kuna kazi zetu tu, viongozi wa Kiislamu katika nchi zetu na nchi zingine wasikize habari. Hizi mali zenye kuonekana inabidi mume nazifuatilia. Mwambie tajiri hizi ngombe zako inabidi tuzipigie hesabu zitolewe zaka. Mimi namkumbuka shekhe mmoja katika mashekhe wetu aliwahi kuingia kwenye duka katika duka likubwa huko Arabuni la mmoja katika matajiri mashuhuri sana wa nyumbani. Akampigia hisabu ya vitu viko dukani, akamwambia utatoa zaka kiwango kadhaa. Ule tajiri akakaidika. Akamwambia kama nani? Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani unakuja duka langu mimi nimekuita? Tajiri wa kiburi kweli. Nimekuitisha wewe. Mimi natoa zaka kila siku. Sasa shehe ni wewe mwenyewe. Shehe ni wewe peke yako.
wanadamu wa leo. Kimkumbusha mtu, wallahi hakosi njia ya kukurushia mshale. Walau annahu rumhun idha lattaqaituhu walakinahu rumhun wa thanin wa thalithu. Tasu mshale mmoja, maana ngiko ni mmoja, sungi ukwepa, lakini wa pili na wa tatu shekhe umekufa. Kwa kifupi tukufu Islam, huyu tajiri akakataa kutoa zaka ya duka lake, akasema mimi natoaga, kuja kumuuliza kumbe wale maskini kwenye kila siku ya Ijumaa wanatoka kwenye vijiji fulani wakienda kule kwenye duka lake kuomba, anawagawia 2000 eti ndio zaka. Zaka itolewi hivyo. Zaka iko na adabu zake na iko na hisabu zake. Naam. Katika adabu ambayo tunaanza tukamalizia watu wa Islam kuhusu zaka, yajuzu taajilu ikhraji zaka kabla wujubiha lihawlaini faakali. Mtu akitaji kutoa zaka yake mwanzo mapema inajuzu, lakini isiwi ni zaidi ya miaka miwili. Miaka miwili ndio inaanzia au chini. Mfano, mtu akasema mimi niko na uwezo wa kutoa zaka kweli, sasa acha nitoe kabla mwaka ujaine. Hii mali yangu naiweka, najua itafika mwaka mzima, lakini naitoa mali yangu kabla mwaka haijafanya. Hii najua huenda mwaka ukaisha nikawa niko bize na vitu vingine, au huenda nikasahau tarehe yenyewe. Sasa mimi naitoa haraka, inakubalika. Au mtu akasema acha nitoe zaka ya miaka miwili kabla ijaenea, inakubalika. Mfano, anza kuja mtu ni maskini anakuomba, hebu anakulilia kweli, ukasema hivi huyu maskini acha tu nimpe tu zaka yake hata mwaka ujaenea, nimpe ili mwaka ukienea niwe sina stress, nimetulia. Kuna wale watu wanapendaga haraka, inakubalika utoe zaka kabla mwaka ujaenea au miaka miwili. Haikubaliki kutoa eti natoa zaka miaka yangu mitatu. Ah, ni miaka miwili au chini ya miaka miwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo kwa Abbas ibn Abi ibn Abdul Muttalib. Naam. Tukufu Islam naweza kaangua nanga katika huyu mlango leo hapo. Fache mlango maswali, wallahu alamu, sallallahu ala sayyidina Muhammad.